Steve, hey. How are you? Niko vizuri na mshukuru Mungu. Na pia na mshukuru Mungu kwa kumleta ndugu yetu Anointi Amani Esau. Kenya ni msanii tajika sana nchini Tanzania na hapa Kenya tunamsikia. Na atakuwa anatujuza kwa nini amekuja Kenya. Lakini kuna project pia tunafanya na yeye. Okay. Yeah. Haya, karibu sana Kenya. Asante sana na mshukuru Mungu. Ya anaitwa Anointi Amani, mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka Tanzania. Na washukuru wa Kenya kwa mapokezi mazuri. Mmeni support. Ninyi ndio mnafanya naitwa Anointi Amani. Tunaitwa wakubwa kwa sababu ya Kenya. Tanzania inazaa vipaji, Kenya inalea vipaji. Ndio. Labda utuelezee ni kitu gani ambacho kimekuleta Kenya? Kenya kwanza nina kazi mbili. Nimekuja kufanya video yangu. Lakini pia tuna kazi na mheshimiwa hapa Simba, kamanda mwenyewe wa Kenya, namuita mfalme wa waimbaji wa nyimbo za injili kutoka Kenya, anaitwa Steven Kasolo. Tuna ngoma kubwa sana inakuja. Kwa hiyo tuna shoot video yangu lakini na ngoma yake inatoka sio muda mrefu tukiwa tumefanya wote wawili. Ndio. Hapa Kenya kuna wasanii wengi sana ambao pia wanafanya kazi nzuri, lakini uliamua kufanya kazi na Kasolo ama kuwa na ukaribu naye, labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwake? Ni wakati wa Mungu. Kila kitu kinaenda na wakati. Mungu amekubali, ameruhusu. Lakini pia kila kitu kina mwanzo. Huyu ndo wa kwanza amefungua mlango na ndo mwimbaji aliyeonesha hadharani ananipenda, ananisapoti, hana roho ya choyo, hana roho ya korosho. Ehe, waimbaji ni wengi lakini kwa kawaida mwimbaji sio rahisi kusikia. Roho ya korosho karo fulani hivi kaumimi. Yaani umimi ni hutaki watu, hutaki kusifia wengine. Hutaki kuona ukubwa wa wengine. Lakini Kasolo anaweza kumpongeza mwimbaji hata mdogo. Kasolo yuko wazi, hana umimi. Kwa hiyo mimi nilimpenda na amefungua mlango na wengine wanakuja, lakini acha tuanze na Simba. Lakini pia ni vijana, unaona? Yeah. Okay. Na maybe tungependa kujua Kasolo, ulimpataje huyu msanii mkubwa wa Tanzania? Maana tunajua kuna wasanii wengi Tanzania sana. Maybe uliona nini ndani ya huyu ukaamua acha nifanye naye kazi? Okay, kazi zake ni kazi nzuri. Kazi zake tumeziona Kenya, Mama Sukuma, akona nyimbo mingi, Chidume, nyimbo. Unajua kazi ya mtu ndio inamuuza. Kazi ya Anoint imemuuza na mimi namtambua sana kwa roho wa Mungu ya kwamba nyimbo zake zinabariki jamii yangu. Na pia nikaona nimeimba na wengi, ila kwa sasa nikasema wakati wake pia nimtafute nifanye kazi naye au baraka kupitia Kasolo na wale wengine. Ni kijana mzuri, ni kijana amejituma sana. Anaachia wimbo kila wiki. Na pia sawa, ningetaka muondo kwake kidogo vile anavyoimba, napenda. Na mimi nikasema tujaribu tu ile ambacho Mungu ametupa kwa wakati huu. Na mahali gospel, wakati wale wasanii ambao hawajaifikiwa kwa kusupportiwa, mimi niko pale kwa ajili yao. Mungu anataka nitumie kama chombo cha kuleta sifa katika body ya Christ, na pia kuinua wale ambao wanajihisi kwamba sisi hatujafikia kuchezwa kwa TV. Nitakuwa nacheza wale, nitakuwa nawaleta kwa TV na kuwatia moyo. Yeah, mimi nitakuwa na support kila mtu. Mimi nitakuwa naweza fikika. Na kikianga kuna watangazaji wana majina sana uweze wafikia. Mimi utanifikia. Yeah. Kitu gani maybe unapatanga challenging sana ukiwa msanii wa gospel? Kitu gani na kuchallenge sana? Unaona, unajua watu wanakuja na adverts za, unapata kama kuna mwenzenu pala alisema kuna kampuni ya mipira ya kondomu ilimkaribia pale akakataa hiyo kazi. Maybe challenge gani? Si challenges za Mkristo ni mingi, maana lazima njia ya kwenda mbinguni inasemekana ni pan na ni ndogo sana. Ni thin. So kuna mambo mengi sana. Kama leo siwezi tu hata ukanilipa milioni ngapi, siwezi advertise mipira. Lakini kuna mambo naweza nilipa nika advertise. So kwa Kristo tuko na limitation. Hatuna room kubwa ya kufanya kila kitu. Ila watu wa dunia watafanya, maana hakuna mtu anao limit. Yeah. Yeah. Sasa tupate maneno ya mwisho kutoka kwako kwa Kenya. Ndiyo. Watu ambao wako wakikusupport wanapenda muziki wako. Kwanza naomba wasiache kunisupport na sitawaangusha. Nipo kwa ajili yao. Sitawaangusha, yajayo yanafurahisha. Ndio. Mimi naweza sema wa Kenya tunawapenda sana. To support gospel. Maana mnapenda sana kuangalia nyimbo za dunia na kuandika comment huko, mnafurahia. Sisi tunamtangaza Yesu. Tunaomba mtusaidie kutangaza Yesu pamoja. Tukiona comment za kutia moyo, tunajihisi ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu. Na pia mumsupport ndugu yangu Anoint Esau, endeni msubscribe channel yake, tumuinue, wewe ni ndugu yetu. Na huu wimbo wanao unasema nimechokozwa, pia muongoje vizuri. Tunawapenda wa Kenya, mmetufanyia kazi nzuri. God bless you. To the online media, you are doing a great job. May the Lord bless you. Amen. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman,
pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima. Subscribe. Kwa stories za nini? 254. Across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.